Sasa umesikia? By the way, hata mimi napendanga hiyo song sana. Ai. Na ipenda sana sana. Hata usikwaje? Mimi niko poa. Habari yako? I'm doing well. Nimesema leo acha nikutembelee kwako. Nikuje kukusalimia. Haki umefanya poa. Eh, basi kunajua hivi. Hoi. Umefanya vizuri. There's a lot of sunlight. Unaona je, nyumba vile imetulia, si ni supu? Eh, kumetulia. Na leo hujaweka fan. Si ni jua kuna joto kali. Eh, leo at least weather nje iko gloomy lakini it's warm. Iko warm. Yeah. See, joy, unajua imechoma siku mbili tatu for the last 2 weeks, by the way. Hey, it has been jana na leo at least ndio inaona at least iko imekuwa kuzuri. It has been tough, I'm telling you. Sasa uko aje Yunis? Mimi niko poa. Hata bidi betepea huku. Una shoot? Eh, anaendelea. Guys, mnasikia wewe endelea tu. Usijali. Director, tunapiga tu story hapa. So guys, vile mnaona tumetembea, nimeleo nimekuja kusalimia mrembo wangu hapa Yunis kwa sababu ya nimepata nimeboeka kule kwa nyumba. Nasema acha nikimbie nikuje nimsalimie. Nafanya vizuri. Ama unataka niseme hey guys? Ngoje ni wewe. Hey guys. Kama uko pale, you have not subscribed, hit that subscription button and don't forget to put the notification bell on, eh? Kama uja subscribe, that's the only way you can promote this channel. Aki na mwache ku watch video nusu. Watching video mpaka mwisho, at least ni unapata content. Hii content mwisho ndio information inakuanga, by the way. Sindio? Si hata mwanzo. Mwanzo hata hakuna information. So uki watch mpaka mwisho, una nini. So yuni sasa, wakati nilikuwa kwa njia nikikuja, nilianza, this thing came to my mind. By the way, is there, kuna umuhimu, any importance of people with disability going to school? Kai, sana tena. Mm. Sana tena. Sijui, cameraman, you can just, kidogo tu, si hata kiburi ama nini, hebu just waonyeshe tu nyumba vile iko. Just show them. Waonyesha, wajai yona by the way, sindio? Eh. Ule tunashuti yanga saa zingine hapa. Si mnaona vile kuko? Nyumba ni ya mtu. Mrembo naoni na, mimi naona ako na TV. Kumbo. Eh, na muziki ndio disabled, people with disabilities, mnapenda muziki? Lazima tuimbe. Eh, mnapenda muziki? Hata naona kuna muziki kubwa hapa sana. Hii ni muziki gani? Hiyo ni sitataja kwa sababu wataringa sana nikitaja hiyo kampuni. So, kumbe unaekanga muziki? Eh, bana. Unasikizanga music? Music, I love music, I love watching. I love napenda raha tu yani. Si mnaona huyu mrembo amejipanga sana. Napenda kujiburudisha. So unataka kusema nini wakati unaonyeshana hivi vyote? Ama ni pride? No, I can't. It's by God's grace, by the way. Number 2, it is the power of education. Power of education. That has brought all this. Yeah? Oh. Kwanza sasa vile sioni hivi. Na tena mimi ni mwanamke. Kwetu by the way, nyinyi watu kama mjui ni huko ushago huko kuna hizo maji. Kuresoi, eh? I come from Kuresoi North. Yes, I come Nakuru County. I come from Kuresoi. Kuresoi North, that is Nakuru County. Sasa imagine, aki kama singe so much. Nige kuwaje. Imagine how desperate I would be. Ungesumbuka? Ungesumbuka, wacha nizime hiyo kidogo hiyo. Lakini, nashukuru Mungu niweza kuwa independent. Yeah? I'm an independent person. I do my things. You can listen, you can mesikia hata niko na simu inaniambia who is calling. Nyancha. Oh, Nyancha anakupigia. That is also power of. Nyancha mwambie tunashoot bwana. That is also power of education. I mean, it makes somebody independent. Sure. Yeah. Independence is the first. Independence is number 1. Yeah. You can do whatever you want as you can go wherever you want. You can go wherever you can eat whatever you want. Yeah. You can buy any clothes you want. Any clothes you want. Any type of a car you want. Yeah? Just because of education. Eh, kwa sababu tuseme ungekuwa wewe uone sasa ndio kuone uni CV. Unaweza kufanya mjengo kweli? Aki sitaweza. Eh? Hata kama naweza beba maji na mchanga and all that, hakuna mtu ataniamini that I can do that. So unaenda pale, you have your white cane, umeenda kuomba kazi ya mjengo, mtu anakuambia, "Eh? Utaweza?" Ama anakuambia tu hapana kumeja. So education ndio itakusaidia. Zile karatasi zako. Baadaye hata kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia wakati kuna wakati aliacha shule. Na kama ana watch hii video atajua ni yeye anazungumzia. Alienda kufanya mjengo huko Kericho.
And I know it wasn't easy. So ilimzumbua wakati wengine wanalipwa wanapatiwa maybe sijui 150 sijui 150 shillings yana unapata anapatiwa sijui 50 bob nini. Ni stress. Lakini I thank God because he went back to school and now he's a sample dinner ni mtu ambaye ni one of prominent people around. Mm-hmm. So the power of going to school. Another thing, it helps you to become socially stable. Socially stable. What do you mean by that? If you can a bit. You know, social life is all about culture, mm-hmm. and your culture, your livelihood in terms of culture improves. Mm. Like you are able to relate well with people, you are able to to relate with the right, to associate with the right people. Mm. Yeah, na najua watu ambao wana disability wanapenda sana mambo na mapenzi, so acha niongelee mapenzi kwa mfano. By the way, nyinyi watu ambao mko kwa the other world, the ones who are not yet disabled, watu ambao wako na disability, they are also in this world of love. Okay. So, what so they are the best lovers. Yeah, I can say when it comes to love, they are the best. They are the best. If you don't trust me, you can try one. Okay, my viewer, wait. Just get somebody. Our listener. And our listener too. Ebu tafuta mtu ambaye ako na disability. Ebu mpende tu uone vile anajua ku reciprocate. Anyway, on a light note, nasema hivi, people who are educated are able to choose how to associate. Imagine hujasoma. You're very desperate. Yeah? Because huna kazi maybe. Ama hujatoka, hujatangamana na watu. Sindio? Anybody who comes your way, akwambia nakupenda, awe mchawi, awe jambazi. Utakubali tu kwa sababu sasa uko desperate. Utakubali, because you're desperate. Mtu akikwambia I can cross the ocean for you, unasema, hey, nimeangukia walai. Lakini mtu amesoma anajua this cannot happen. Because at least you have interacted, you have gone to school. You know, you when you are maybe in college or university, at least you are interacting with the different types of people, so you know ni nani anaku flatter, nani ako very serious, you know, all those things. So socially, actually, shule inasaidia. Yes. Alafu pia inasaidia ku relate, wachana mambo sasa ya mapenzi, ku relate na environment, as in ku relate na these other environment ama the other world ya watu ambao hawana disability, because sasa utakuwa umekuwa informed, utajua utakuwa unajua vile unajiweka, utakuwa umewazoea, you know how to communicate. By the way, Enoch, true story, I have a friend najua ame subscribe kwa hii channel na wewe najua ni wewe, utajua tu ni wewe na kuongelea. I used to have a friend alikuwa anaona and imagine tukienda kwa hoteli. Kwanza, singekula kitu yenye inabidi nikule na mkono. So obvious nilikuwa nakula mchele. My friend, si unajua wewe ni nani? Number two, kama hajanishikisha spoon kwa mkono hivi, mimi singetafuta. Nikifanya hivi, nikiona tu hakuna kijiko by my side, sikuwa na hiyo confidence ya kutafuta. Ati spoon iko wapi, nini, nini. So I would pretend nimeshiba. Whereas deep inside me, ukonjaa, kimungu wangu, hata stomach inakushtaki. Inanishtaki. Yeah. Number three, singefanya kazi yoyote in his presence. Singefanya kazi yoyote in presence. Na imagine tu ananiangalia. Ndani ya simu. Mwambie unashute. Au usikate. Wewe endelea tu kushute. Hata amekata. Endelea tu. Tuendelea tu. Endelea. Just pick the call. Ametoa voice over. Sorry, my friend. Wacha nayo. Tuendelea tu. I'm sorry for that interaction. Tunashoot. Sawa, akipiga tunachukua. Yes, so sorry for that. Ile ani I wasn't exposed enough. Mpaka sasa nilikuwa nashangaa guy. Mimi sikuwa najua siku moja ndakuwa hivi. Ati naangalia tu kamera, but thank God. At least education imefanya nini? Imekusaidia. Education imenisaidia. I'm so confident. Na si mnajua, my ladies have always talked about confidence. But mimi kuna siku nilikuwa 0%. But by the way, education inasaidia sana. Because pia inakupatia confidence. Utakuwa a very good when it comes to communication, you're one of the best people to communicate. At least
hata utakuwa unajua vile una communicate na watu, unaelewa? Yeah. Unajua ushuhuda kama hujaenda iko na mambo mingi, hata ukitumwa mahali ku represent watu nashindwa hata utafanya representation aje. Lakini because you have gone to school, unajua ukweli tunaendanga shule kutoa ujinga, si ndio? Yeah. At least utakuwa informed na utakuwa umepata information. By the way, the only present ambayo unaweza patia mtu ambaye ako na disability ni education, because hiyo itamsaidia. You know, our things are very expensive. Eh? Not our things. Let me say, whatever we are using, our commodities, I don't know, tunaweza yeka aje? Tunaweza yeka... No? Zile vitu zenye tunatumia, they are very expensive. Maybe assistive devices. Assistive devices. Zile zenye tunaweza mambo ya mobility or accessibility and all that stuff. They are very expensive. Because, ukitaka sasa kama ni computer, laptop yako, tusema umenunua laptop, 50,000. On top, lazima utaweka another program, inaitwa Josia, enye inauzwa 100,000, 90,000. So, unaona sana ni very expensive. Kama ni simu, unataka yenye ni, yenye inaweza kuassist kufanya vitu zako independently, ambao ni very expensive. YTK is expensive. So, you're talking about economic? Economically. Yani, ukutaka kusasa hizo vitu zenye zita kuenable, you perform duties kama watu hao wengine vizuri, si lazima unahitaji all those things. Kama ni mtu on a wheelchair, unajua wheelchair inauzwa mpaka 250,000. Hii yenye ni automatic. Kuna wheelchair yenye ni automatic inauzwa up to 250,000, yenye inatumia inachajiwa, chargeable. So kama ni mlima inapanda yenyewe. Ana switch tu nini, iko mpaka na gears ina change. Wow. So ndio upate hiyo wheelchair, utatoa wapi kama ukwenda shule? Kama as in kama una kazi, umeenda shule na umepata kazi. Sisemi kwamba shule ndio everything, because hata biashara ni ya maana. Lakini sasa shule, unaona hata wanafanya biashara, at least fika hata form 4. Unaelewa? Hata huyu mtu ajue communication, ajue kucommunicate. So that hata wakati anafanya biashara, unajua vile unacommunicate na watu. Si lazima at college ama nini. Unaweza fanya biashara, lakini sasa huwezi fanya biashara kama biashara, of course utalemewa na utadanganywa kama hujasoma sana. And by the way, dear parent, our cognitive abilities in tofauti. Kuna wale watu they are very bright, kuna average, na kuna wale wako na learning difficulties. So don't expect ati mtoto wako umembeleka shule ati sasa lazima apite. Hapana, si lazima apite, lakini that process, hiyo process, the schooling process, itamsaidia sana kucommunicate na kuassociate na hata kujijua. Okay. Ile kujijua tu, this is what I'm supposed to do, nafaa kuoga hivi, nafaa kupendeza, nafaa ku, this is how I should brush, I should groom myself, kubrush viatu, kufanya nini, it helps a lot. Mwache kwa ficha, parents, toeni hao watoto nje, let them explore. Actually, discussion yetu sasa, tunaongelea kwamba, ni umuhimu wa kupeleka yule mtoto ambaye ako na ulemavu wapi? Shule. Hiyo ndio ilikuwa topic ya leo. Kuna watu nimeona wakiuliza ati sasa hii channel ni ya nini? Kuna mali niliona mtu anauliza. Sasa ati nini at the end of the day? Sasa kama ya leo, kama hujasikiza hii video paka mwisho, you will not get the concept. And I'm sure the person aliuliza hivyo, amekuwa kiwatch mwanzo, anaacha. The concept ama the content ya hii video ni mwisho. Vile tumesema kwamba education is the key. Kwa mlemavu, mimi sisemi sizungumzia wengine because siwajui. I'm talking about mtu ambaye a person with disability. The only present you can give a person with disability outside there, whether you are a parent, whether you are a relative, whether you are a guardian, a well-wisher, whether you are a well-wisher, a sponsor, the only power or present you can give to a person with a disability is education. You give him education, he goes to school or she goes to school, and after that akwe na profession yake. Mungu amsaidie, because siku hizi at least tumepiga hatua kwa mambo ya ulemavu, kupata kazi si ngumu sana, apate kazi, Mungu amsaidie, and that is all. Huyu mtu hata mkimalizana na yeye atakuwa very independent, so that akitaka ku move. Unaona sasa maisha yetu vile we have said it is very difficult. You are on a wheelchair, maybe you want to go to Nairobi and you stay here in Nyamira. So you have to look for a taxi in Nairobi and like yao wengine ataenda apande matatu ya kawaida. So taxi utatoa pesa wapi? Lazima ukue empowered na education, upate kazi ama ufanye biashara, ndio ufanye nini? So that you can be able to
Maisha yetu ni ngumu sana bila education. And by the way, musikuwe mnawaita ati watu wasiojiweza. It's wrong. Media personnel, majirani zetu kwa nje, marafiki zetu, ati watu wasiojiweza. Ni nyinyi mmewanyima uwezo. Eke usitoka tanga, kwa kikisi tunasemanga hata kuwe nyara. Hiyo unajua ni language. It's no price. Tatu kuwe nyara ni kutojiweza. Direct translation ni watu ambao wajiwezi hapana. These are people, capable people. Yeah? And they have as long as they are, they have been given what we call opportunity. Yeah. They are the best. They are the best. So. Na hiyo opportunity ndio mnawanyima. So please, okay, mnatunyima because CCP at kona. Just give them a chance. Na yeye mwenyewe utajionea tu. Si ndio? Sasa yuni unaona hiyo maneno? Naona time ni kama inaenda. Sasa imeisha. Please watch our videos to the end. Subscribe. And if you are not subscribed, hit that subscription button notification button. Kuna kitu inakuanga hapo inakaa kama kengele. Weka hiyo, guza hiyo kengele. Na subscription haikuli pesa. Kuna wengine walikuwa wanauliza sasa ukisubscribe sitakuwa na hapana. Hii haikuli pesa. Ukisubscribe ni hivyo. As long as unaendelea kuwatch hii video, si unatumia bundles, ni bundles tu inatumika otherwise. So subscribe hakuna pesa inakukula. And watch to the end. Na share these videos, share this information kwa wengine. Mungu atabariki. Otherwise, until next time, God bless you. Bye bye.